uchunguzi wamemaliza uchunguzi. So hii kitu ni zile za application ilifunga na wamegundua kwamba imeeleza kodi ya kuwa uchunguzi preliminary uchunguzi uliweza kuisha na faili ikaweza kupelekwa kwa ofisi ya OGPP kwa sababu ya decision to charge kuweza kuamua kama wanawafungulia mashtaka faili plani zingine zilikuwa ya uchunguzi na kazi yake imeisha, tunataka kuifunga pia msijiza sio yake ni mwenye ya msijiza. Okay.